Msaada jamani, msinikimbie, nipeni msaada. Lu, maajabu, yule mtu au jiwe mtu? Ya, ni mwenyewe sijai kuona, atakuwa samaki nguva. Ila yule sio samaki, ni jiwe. Ya, basi jiwe nguva. Jamani, naomba mnisaidie. Weni nani? Naitwa Bonge. Haupo serious, jina lako naitwa nani? Hivo hivo Bonge. Umefata nini kijijini kwetu? Njoni mnisaidie, nitawaelekeza. Ja. Nini? Njoni mnisaidie mnitoe. Ja, ili utuue. Hapana, siwezi kuwaua. Ja, usha feli. Sisi sio wapumbavu kiivo. Pacha, tondoke. Washikaji wamenichukuliaje? Wamenichukulia mimi sio mtu, au kwa sababu ya ubonge? Wangejua ninavyoumia. Ja, pacha, yule mtu au kifusi? Kwa kweli sijai kuona kiumbe cha ajabu kama kile. Samanini. Bila samani. Mambo zenu? Ja, poa, poa. We mzuri? Ja, unamjua? Nimjua wapi, si nimemsifia tu? Ja, ndo msifia gafla gafla. Acha ushamba, embo kwanza kaa kimya niongee na mrembo. Ja, sawa. Mrembo. Be. Umetusimamisha, una shida gani mrembo mzuri? Namtafuta kaka Bonge. Ndo mimi? Ja. Wewe nimekumbia kaa kimya? Ndio mrembo, ulisema unamtafuta nani? Namtafuta kaka Bonge. Ndo huyo mimi. Mimi ndo kaka Bonge. Sio wewe. Namtafuta kaka yangu. Mbona sikuelewi mrembo? Unamtafuta Bonge au unamtafuta kaka yako? Ja. Ujaelewa nini? Pumbavu. Si nimekuambia unyamaze? Jamani, msigombane. Na ana bahati. Bila wewe angenikoma. Basi kweli. Usiondoke mrembo. Kwani kaka yako yukoje? Ni mnene mfupi. Au itakuwa ndo yule nilomuona kule? Wapi? Ila hawezi kuwa kaka yako. Kwa nini? Yule nilomuona mimi, sio kaka yako. Kwa nini? Kwani ukoje? Ni jini, tena jini kifusi. Jini? Ndiyo, nusu mtu, nusu jiwe. Lakini si Bonge hivi. Kwani kaka yako ni jiwe? Hapana. Basi yule sio. Poa kweli. Aha, mrembo. Unaenda wapi? Naenda kumtafuta kaka yangu. Twende tukamtafute wote. We acha tu. Naenda kumtafuta mwenyewe. Ja, bado upo? Nisaidie. Ja, tatizo unatisha. Amini, mimi ni mtu wa kawaida. Ja, kuna swali nimekuja kukuuliza. Swali gani? Ja, kuna msichana anamtafuta Bonge. Ja. Sasa sijui ndo wewe. Ndio ndo mimi. Yuko wapi? Kanitie. Ja. Mi bado hata sijakuamini kama wewe ni mtu. Nakuomba kanitie. Ja. Nakuja naye.